Haleluya, haleluya, haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu nzuri ya Morning Glory leo. Mungu ametupa kibali na nafasi ya kuwepo mahali hapa. Tumshukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Asante Mungu kwa kutupa kibali na nafasi ya kuwepo siku ya leo. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa wema wako na uaminifu wako. Tunakwenda kushare neno lako, tunaomba uwepo wako uwepo katikati yetu. Kile tutakachojifunza kiendelee kubadilisha maisha yetu, fahamu zetu na akili zetu, tupeleke katika hatua nyingine kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen, amen. Karibu tena mpendwa wangu, nakupenda sana. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia Morning Glory, na leo tunakwenda kushare kuhusu maono au vision. Maono au vision kwa Kiingereza, maono kwa Kiswahili. Maono ni nini? Maono ni picha ya mbele yako. Maono ni uwezo wa kuona au wa kupanga au wa kufikiri vitu vijavyo. Kile ambacho Mungu anakupa kinakuwezesha kupanga, au kile ambacho unaweza kukaa ukapanga kwa ajili ya miaka 10 au vizazi vijacho, kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Ile ndio tunaita maono. Kwa hiyo ile ndio maono. Na kwa neno la Kiingereza unaweza kusema the ability to think about or plan the future with imagination or wisdom. That is vision. Uwezo wa kufikiri na kupanga. Ni picha ambayo Mungu anakupa, lakini kwa kuanzia naomba tusome katika Habakuki 2 mstari wa kwanza pengine hadi wa 3. Habakuki sura ya 2. Mimi nitasimama katika Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi ya nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Sasa Bwana akanijibu, mstari wa 2 akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji, maana njozi hii ni bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, japo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Njozi ni ndoto, ni lugha tu, lakini kwa maana ni ile ile vision. Lakini ukisoma Mithali, nadhani ni kitabu chetu ambacho ndio maarufu sana, Mithali 29:18. Mithali 29:18. Yes, Mithali 29:18. Mstari wa 18 unasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana anaheri mtu yule ashikaye sheria. Usipokuwa na maono, ndugu yangu, unaweza ukashika hili ukashika lile, ukatamani kufanya hili ukatamani kufanya lile, ukawa hauna uelekeo, hauna mwelekeo. Na Mungu alituleta hapa ili tuwe na uwezo wa kutawala, kwa sababu alichotupa Mungu sisi wanadamu ni uwezo wa kutawala. Na bila maono huwezi kutawala, kwa sababu kile ambacho utakitawala kitatokana na maono yako ambayo Mungu alikupa, na vision ambayo Mungu alikupa, na kusudi ambalo Mungu alikupa. Tukumbuke tuna kusudi kubwa moja. Baada ya kupatanishwa sisi na Baba kwa njia ya Yesu Kristo, kusudi lake kubwa ni sisi kuupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani sisi kuwafanya watu wabadilike, watu waifikirie toba. Lakini baada ya hapo Mungu anakupa maono. Mungu anakupa, kuna kitu ambacho Biblia anasema katika Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, amekuweka juu ya mataifa na juu ya falme. It means before mimi sijatungwa mimba, before mimi sijazaliwa, before sijaja hapa duniani, Mungu alishatengeneza kusudi langu. Sasa ni lazima nilitafute, na nianzie hapa. Maono ndiyo yanayoleta kusudi. Ukiwa una maono, ukiwa una kitu ambacho Mungu amekupa, huwa kinaleta kusudi. Maono yanazaa kusudi. Mungu anapokupa maono, huweka kusudi ndani yake. Na mtu ambaye amefanikiwa sana ni mtu ambaye amepushi kile ambacho anakisikia ndani yake kitokee katika ulimwengu wa mwili. Yule ambaye anapushi maono yake yatokee katika ulimwengu wa mwili. Ni shauku yangu mimi hapa, kile kitu ambacho Baba ameweka, ile mimba ambayo iko ndani yetu, kile kitu ambacho hakijazaliwa bado tunakiona kiko ndani, ni imagination saizi au ni mafikirio, ni nini, kizaliwe kitoke,
kitoke ili watu waone, waisome, wasome njozi yetu. Watu waone kile ambacho Mungu ameweka, kile ambacho Mungu ameweka kwangu, kile ambacho Mungu ameweka kwako. Ni lazima uhakikishe lile kusudi linatokea. Lile kusudi ambalo Mungu amekupa linakuwa maono. Kwa kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe mwenyewe, huwa kinakunyima hata usingizi. Wanafalsafa wanasema maono au ndoto, ndoto nzuri sio ile mtu ambayo anaota akiwa amelala. Wanasema ndoto ni ile ambayo inamnyima usingizi. Yaani ile ambayo inasababisha asilali anafikiria hiki kitu kitakuwaje? Hivi napangaje? Hivi natokaje hapa? Kuna kitu anacho. Sasa anahangaika ni namna gani ni namna gani kitatokea kitakuwa manifested katika ulimwengu wa nyama, kitaonekana. Ni namna gani ninafika pale? Tayari mtu ana maono. Huyo mtu ni mtu ambaye hata kuja kufeli. Mtu ambaye hawezi kufeli ni mtu ambaye anasimamia maono yake. Mtu ambaye yuko tayari, haangalii matokeo, kwa sababu matokeo ya maono yako makubwa sio leo, sio kesho. Ni miaka na vizazi vijavyo. Kuna watu wengine walikuwa ni pionia wa maono yao, leo sisi ndio tunaishi maono yao. Leo sisi ndio tunasherekea. Kuna watu walianzishaga viwanda hivi Coca-Cola, alijaribu akashindwa. Leo sisi tunakunywa Coca-Cola kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kuna kitu alianzisha. Kuna watu wengine hata katika ulimwengu wa roho, hata katika kazi ya kimungu, kuna watu ni mapionia wa kazi ya ufalme. Kuna watu wamefanya vitu vikubwa, wametengeneza msingi. Sisi leo tunateleza. Sisi leo tunateleza, walitengeneza msingi. Yani ile injili ya kweli ikatufikia sisi wa mataifa. Injili ya Kristo ikafika Afrika. Kuna watu ni mapionia. Alafu walipitia kwenye persecution of Christianity. Walipitia kwenye mateso ya kuitesekea injili. Lakini walikuwa tayari ili kusudi lao, ili ile ndoto, ile vision ambayo Mungu ameweka ndani yao itimie. Haijalishi wao watakuja kuifaidi. Juzi nilipata neema ya kwenda kumtembelea mzee wangu Bishop Mwaisabila, nikapata ushuhuda mkubwa sana wa babu yetu mzee Kulola. Sasa ukisikiliza shuhuda za mtu kama mzee Kulola, hawa ndio moja ya God's general, watu ambao wamefanya kazi kubwa ya injili hapa. Yaani wamefanya kazi kubwa Tanzania hii. Ni mtu yule mzee alikuwa anasafiri vijiji kwa vijiji, mguu kwa mguu kuitangaza injili. Yaani Mungu aliweka kusudi kwamba lazima watu wamgeukie Kristo. Haijalishi mimi ninapitia katika hali gani. Amepata hadi persecution, mateso, ameitesekea hii injili. Yule mzee ukisikia shuhuda yake utashangaa, ni vitu vya ajabu. Lakini kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake leo kimeinua watumishi wakubwa ambao sasa hivi wengine wanasemaga mimi ni mtoto wa Kulola, mimi ni mtoto wa fulani, mimi ni mtoto wa fulani, lakini wamezaliwa katika mateso, katika uchungu, katika shida, katika tabu waliopitia mzee Kulola, lakini wakaja kuzaliwa wengine ambao sasa wanakuwa watumishi wakubwa. Yaani ile njia ambayo alipita yule mzee na miba ilikuwa ni taji ambayo inakuja kuwa nani wengine sasa hivi. Ilikuwa ni taji ambayo sasa hivi wanakuja wengine, sio kwamba ni mseleleko, lakini wao hawapiti kama alivyopita yeye. Sasa Mungu akikupa maono, Mungu akikupa maono hakupi lamani kwamba utapita hivi afu kuna siku utatoboa. Nikupe mifano. Afu kwa wakati wako naomba unaweza ukasoma Warumi sura ya 15 mstari wa 4, ukasoma Warumi 15 mstari wa 4, unaweza ukasoma tena Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19 na ukasoma Danieli 10 mstari wa 14. Mungu akikupa maono hakupi lamani. Hakupi lamani kwamba itakuwa hivyo. Hebu tukumbuke kwa Yusufu. Kwa wakati wako unaweza ukasoma ile Mwanzo 37 mstari wa 5 hadi wa 11. Yusufu anaota ndoto. Ameota ndoto mara kadhaa. Ndoto zile, maana ya ndoto zake ni kwamba yeye anakuja kuwa mkubwa, familia yake na jamaa yake wanakuja kumsujudia. Lakini angalia kinachokuja kutokea. Yusufu anaonewa wivu na ndugu zake. Yusufu anatupwa kwenye bilika, kwenye kisima. Wanataka wamue, baadaye wanasema hapana, wengine tusimue tu, basi tumuuze. Wanamuuza kwa Wamidiani. Wamidiani anaenda kumuuza kwa Potifa. Kwa Potifa Yusufu amefika at least, unasema sasa ndio afadhali. Anakuwa tena mkuu wa nyumba. Yaani yeye ndio kiongozi wa shughuli zote. Anakuja kupata tena msala kwamba yule mama anamngangania kwamba lala na mimi. Yusufu
hataki, hawezi kuona ile ilikuwa kwa mtu wa kawaida wa saizi. Ilikuwa ni ha, oh, huyu hii ndio njia. Nikipita kupitia kwa huyu mama, mimi naenda kutoboa kwa sababu favor nyingi nitakuwa napata kupitia huyu mama. Lakini Yusufu alikuwa anaona vision yake ya mbele kwamba Mungu alishakwambia utakuwa mkuu. Kwa hapa ulipo sipo. Yusufu yuko tayari anaenda gerezani. Yuko anaenda gerezani lakini Mungu amemwandalia kwamba wewe Yusufu unakuja kuwa waziri mkuu, unakuja kuwa mkuu wa nchi. Yusufu hakujua kwamba ataenda gerezani, hakujua kwamba atapita kwa Potifa, hakujua kwamba atauzwa kwa Wamidiani, hakuyajua hayo yote. Lakini mwisho wa siku kusudi lilitokea. Mungu akumpa ramani Yusufu kwamba utatupwa Bilikani, afu kitatokea hiki, kitatokea hiki. At the same time, kumbuka Abrahamu, Mungu anapomwambia Abrahamu kwamba ondoka wewe na jamaa zako, nenda katika nchi nitakayokupa, alafu ile nchi nitakayokupa nitakufanya kuwa mkuu na nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Akamwambia ukipita katika ile nchi kutatokea hiki na hiki, ukienda huku wewe utagombana na mpwa wako, ukienda huku kitatokea hiki na hiki. Hakumwambia, Mungu alimwambia nenda. Ile kutii lile agizo, kwa lugha nyingine, Abrahamu alikuwa ametengeneza kuwa ndio kusudi lake. Mungu ameshaniambia mimi nitakuwa baba wa mataifa, naenda. Kitu cha ajabu sana, Abrahamu ameenda kule, Mungu anampa mtoto katika uzee. Anampa mtoto katika uzee, Mungu anamwambia namtaka tena huyo mtoto nitolee sadaka. Abrahamu anatii sauti ya Mungu kwa sababu anajua hii nilishaambiwa mimi nitakuwa baba wa mataifa. Sasa wewe kwa akili yako kama na kuaje baba wa mataifa tena mtoto huyu mdogo ambaye naye ambaye ni mmoja tena natakiwa nimtoe. Abrahamu yuko tayari kumtoa Mungu, anampima imani yake hapa, anamwambia kahesabu nyota, kahesabu mchanga wa bahari, ndivyo uzao wako utakavyokuwa mkubwa. Mungu akikupa maono hakupi ramani. Unaweza hapa katikati ukapita, yani ukawa unahisi wewe ndio ulikuwa unaendea maono yako, unahisi kama hii njia ninayoenda ndio ninaondoka, ninatoka nje ya maono Mungu ambayo amenipa. Ni kwa sababu unatumia akili yako, ni kwa sababu unatumia ufahamu wako, ni kwa sababu unatumia akili ambayo ya kawaida hii ya dunia kwamba ninadhani nikipita hivi itakuwa hivi, ninadhani nikifanya hivi itakuwa hivi. Kuna muda unaweza kufanya akili yako ikawa ndio unahisi kabisa, unaona kabisa hapa ndio unaingia chaka. Unahisi ndio unaingia chaka. Baadaye kuna muda akili yako inaweza ikananika kupeleka ukahisi kama ndio ninafanya sahihi. Lakini ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, na kumbe mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia. Njia ya kweli ni Yesu. Maono yako lazima yaambatanishwe, yawe yanausimika ufalme wa Mungu hapa duniani. Kuna namna yanaleta nuru ya ufalme wa Mungu maono yako. Kwa hiyo akiwa analeta nuru ya ufalme wa Mungu afu katika macho ya mwili yanaonekana hayaeleweki kwa wanadamu, I say wewe endelea, kwa sababu ile njia ambayo pale ambapo unaona kuna giza kubwa, pale ndio nuru inakaa. Kwenye episode zingine huko nyuma tulisema makao makuu ya nuru ni giza. Pale ambapo unaona ndio hapaonekani, ndio nuru inakuja kudwell hapo, kwa sababu nuru inakaa kwenye giza. Pale ambapo unaona kuna giza totoro, ndio inakuja sasa manifestation ya vision ambayo Mungu amekupa. Na kinachoipa nguvu au kinacholipa maono, kinachoipa nguvu maono ni imani. Kwa sababu imani ndio inaleta nguvu ya kuthubutu. Hauwezi ukathubutu kama una imani. Mungu ameshakwambia kuna kitu unatakiwa ukifanye na unakiona kwenye picha yako. Ukijiona wewe ni mdogo, hauwezi hata kujaribu. Hauwezi kujaribu. Wakati Gideoni anasema mimi ni mdogo, sisi ndio familia ukoo, katika ukoo wetu sisi familia yetu ndio maskini zaidi, na katika hawa maskini zaidi mimi ndio mdogo kuliko wote. Angebakia hivyo hivyo kusema kwamba katika ukoo wetu sisi wa Manase sisi ndio maskini zaidi na mimi ndio mdogo, kwa maana nyingine alikuwa anasema katika ule ukoo wao na katika ile jamaa ukoo wao ndio maskini zaidi, na katika ukoo wao familia yao ni maskini zaidi, na katika familia yao ambao maskini zaidi yeye ndio mdogo zaidi, na maana yeye ndio maskini wa mwisho. Angekuwa amebakia na ile excuse kwamba sitaweza kutimiza haya maono ambao Mungu unataka kunipa, sasa siwezi kuyatimiza kwa sababu si qualify, sina vigezo, sina sifa, angebakia hapo hapo. Gideon leo tusingekuwa tunamuimba Gideon, tusingekuwa tunamtaja Gideon, asingekuwa amekuwa mtu mkubwa, mwamuzi mkubwa. Hapana. Mungu hakuwahi kuchagua watu ambao walikuwa wana nguvu. Mara zote Mungu alichagua watu ambao walikataliwa. Mungu alichagua vinyonge. Kumbuki kuhusu Daudi. Daudi babake alikuwa anaona hata aibu
Alikuwa anaona aibu wakati Samuel anaenda kuwatia mafuta familia yao. Aliona aibu kumtoa kwa sababu hakuona fahari kumtaja kama mwanae kwa sababu alikuwa mwanae ambaye amemzaa nje ya ndoa kwa mwanamke mdogo. Kwa mila za Kiyahudi, kwa mila zao hakuwa mtoto ambaye anatakiwa atajwe, atolewe mbele kabisa. Ndio maana wanatajwa kaka zake, atajwe yeye. Mungu anapokupa maono haangalii wewe ni nani, haangalii wanadamu wanakuangaliaje. Mungu anaangalia kile ambacho kiko ndani yako. Wewe ndani yako kuna ushindi, Kristo anaishi ndani yako. Wewe ndani yako ni jeshi kubwa. Kumbuka issue ya Elisha. Elisha na Gehazi. Gehazi anaona wamezingirwa na majeshi. Anaenda kumwambia, "Bwana wangu, tumezingirwa na majeshi." Mungu anamwambia, "Ebu baba, mfungue macho huyo aone jeshi ambalo liko upande wetu ni kubwa kiasi gani." Ndio anafunguka macho. Anapata nuru. Maono yako yakipata nuru, ile nuru ikaingia na imani kwamba aliyenipa haya maono ni Mungu. Nitayatimiliza. Haya maono lazima yatimie. Kila mtu kapewa maono tofauti. Tuna kusudi kuu la kuwapatanisha watu na Mungu. Lakini tuna maono tofauti. Kuna maono ya kawaida, kuna maono hata ya kimaisha, kuna vision hata za kiuchumi, za kifamilia, kuna vision za kiufalme wa Mungu. Mungu ameongea nini na wewe? Wewe Mungu aongee kitu na wewe? Kuna kitu Mungu amekuambia kwa habari ya jamii yako. Kuna kitu Mungu amekuambia kwa habari ya familia yako. Kuna kitu Mungu amekuambia kwa habari ya ufalme wake. Unafanya nini? Au kwa sababu watu wamesema hapana, wewe utakiwa kufanya, hautafanya. Au kwa sababu unaona jamii, unaona mazingira sio rafiki. Kwa sababu kuna vitu vingine ili vifanyike vinahitaji pesa. Kwa sababu pesa hamna, hautafanya. Ukipata imani, imani itakupa nguvu ya kuthubutu. Uthubutu unaleta maono yako kutokea. Hakuna moja iliyoanza moja, ilianza sifuri, ikawa moja, ikawa milioni. Yoyote yule unayemfahamu, nilikuwa ninapenda sana katika moja ya kauli za hayati rais wetu ambaye alishatangulia mbele yake, rais Daktari John Pombe Magufuli, alikuwa anasema kitu kimoja. Ni heri ujaribu, alikuwa anawaambiaga viongozi mara nyingi. Ni heri ujaribu kufanya kitu afu ushindwe. Ni heri ujaribu tuje kukusaisha wakati umeshindwa. Ulikuwa unajaribu. Nia yako ilikuwa ni kujaribu afu kashindwa. Kuliko usifanye kwa kuogopa kwamba mimi siwezi. Yaani ile lugha ilikuwa ni lugha ya kinabii. Sijui kama ulikuwa unaelewa. Ni sawa sana wale watu wenye talanta. Kuna mbele alipewa talanta moja akasema, maono yangu nimepewa haya katika muonekano wa macho ni madogo. Kwa sitakiwi kuyatoa kwa sababu nikiyatoa wenye maono makubwa watayameza. Alafu wewe bwana mkubwa unayetoa maono unataka matokeo makubwa katika haya maono madogo. Yaani umenipa maono madogo afu unataka matokeo makubwa. Kwa nini yaficha maono yako siku utakapokuja na kurudishia jinsi yalivyo? Kumbe kwa maana nyingine, maono yana asili, yana tabia ya kumultiply. Maono yana tabia ya kuongezeka. Maono yana tabia ya kujizidisha. Lakini pale unapothubutu kufanya, ni kitu gani ambacho Mungu amekuambia? Ni kitu gani ambacho baba ameongea na wewe? Kifanye. Ni kitu gani ambacho unasikia msukumo ndani? Akikupi usingizi, yani kinakunyima hadi raha kwamba kinafukuta. Ni mimba kabisa, imechunga utungu. Ni mimba hii inataka itoke, sasa inataka itoke. Mtoto anataka kuzaliwa lakini nimemwambia baki, muda wako bado, baki. Niko kwenye comfort zone, sitaki kutoka hapa. Mungu atusaidie tufike level ya kutimiza kusudi ambalo ametuweka hapa duniani. Tuko naongea kuhusu maono. Mungu akubariki. Ni vitu vingi naamini una maono katika uchumi, una maono katika familia, una maono katika nini? Mungu akupe kutimiza kile ambacho ameongea na wewe. Mungu akupe kutimiza. Mungu akupe roho ya kwanza. Weka mguu kwenye maji. Usiogope kwamba ni bahari ya Shamu. Weka mguu. Weka mguu, muujiza unaingia. Muujiza wa kwanza itakuwa ni yale maono kwanza kutokea. Mungu anapokupa maono, atakupa watu wa kusimama na hayo maono. At the same time, Mungu atakupa watu wa kudiscourage hayo maono. Lakini giant hayumbishwi na kukatishwa tamaa. Giant yakatishwi tamaa. Angelikuwa giant anakatishwa tamaa, Daudi asingesema kuhusu dubu, kuhusu simba, wakati analiona li giant. Labda ni giant mkubwa zaidi kuliko wote aliwahi kuwaona maishani mwake. Anamuona Goliati. Unamuonaje Goliati afu unaanza kutaja kwamba mimi nilishamuua simba, nilishaua dubu? Unawaonaje wanefili, majianti, majitu?
wewe Kalebu na Joshua mnasema wale watu ni chakula. Ule mji unatufa, mji unakufaaje wakati wewe unaona watu ni majitu? Angalia kitu kimoja, watu wameenda, watu wapelelezo wameenda, wengine wameona mji ni wa kwetu na tutauweza na tutakaa hapa. Lakini kuna wengine wakasema sisi tunaona ule mji, wale watu wanakula watu na sisi tunajiona kama panzi. Na tulivyojiona panzi, wale walipotuona walituona panzi. Lakini Caleb na Joshua hawakujiona panzi na hawakuona wa panzi. Mungu akupe roho ya kuthubutu, alafu akupe roho ya kuona ushindi before hauja step in, before hujaingia katika ile kusudi ambalo Mungu amekupatia. Ubarikiwe, uwe na asubuhi njema, ninakupenda sana. Amen.